Kuna wengine ambayo wamesema kwamba chama imalishwe kwa chama ya Ford Kenya, irudi kwa chama ya wapi? UDA. Hiyo tumekataa kwa kataa kabisa, because chama ya Ford Kenya sio mama wala nya, ni babu. Ni chama ya Ford Kenya lazima iheshimiwe, because wakati watu wa Kenya wote walikuwa wanagopa, wanaweka nini mkoti chini kwa ajili ya KANU kunyanyaswa. Ford Kenya wamejitolea mwangaso ya Kenya ambayo inaleta demokrasia. Si chama ambayo ya kujasiwa, si chama ya kuangamiza, si chama ya kutubwa, hapana. Chama ya Ford Kenya itakuwa mahali pake. Kulishi hatuko tayari, tuko tayari. Hata kama nini safari ya bili kuchagua Ruto, hatutakata. Lakini mambo ya kusema chama imilisu irudi kwa nini? Nini naitwa? UDA. UDA, hiyo tumekataa. Sasa tunaambia kama sisi ni watu wa Ford Kenya, Malala, hatuko tayari na hiyo. Tunakuona wewe umebomoa ODM, umebomoa chama zingine, unataka ubomoe Kenya kwanza, na hiyo hatukubali. Kama wewe ni general secretary ya UDA, tunakusupport, hatuna shida na wewe, lakini usikuje kuingilia Mudavadi na Watangula. Mudavadi na Watangula ni macho yetu na tunaangalia. Watangula na Mudavadi usingilie. Sasa sisi kama watu ya Ford Kenya tunataka chama yetu akuwe na imara. Tuko imani na yeye. Hatutaki asoroteke hata kidogo. Garissa leo utapatikana 170. Kwa 170 ni Ford Kenya Garissa leo. Sio ile ya kunyasa nyaswa.